Kama ni mbaya ni mbaya. Ni mbaya, it's your boy John YZ in the building na leo. Leo tunasema content ni girls and shit. Na kama kawaida kama nini niko na jeshi yangu hapa hivi. Girls are exhausters. They exhaust us. They are exhausting us. Unani affect. Unani affect. Unani nyonga. Girls are exhausting. They are exhausters. Chana bana ati ananiambia huu ati you are not my type. Kwani anataka nani? I'm not going to be able to do it. I'm not going to be able to do it.
Nimezuia nyumba iko na mtu so right now sijui vile nitapata nyumbani kwa sijui nitapata kila kitu tapata zikasonga ma not even kusonga bro TV imeenda unjui ni nini uko nayo unjiro what's your ni kanairo ni kanairo hapo ungemondoka so madadi ile bebe shamba hebu nipeleke madadi ile nyumba inakaa nienda madadi kaangalia kila kitu alikuwa inapiva kwa soko so ni like mimi bila ningia kwa bedroom nini nipata bedu niko so clean, nikanenda wardrobe nini, nikambe kisi yangu bro ni mea akona maari naenda na hivyo manendo ilikuwa wana nchidua so wale nda hafi ya sasa na shakari wana nda hafi ya wana nda hafi ya ni uwezi yote siyati ni mtu manzema aji maperu ni mtu inopileka niko maperu aji manzema kwa maperu kwa maperu lase manzema niko kwa maperu
Pero ako like, endu kasalimi. Adi brongo liambia, wambie ni nini liyapen. Maget. Wambie ni nini liyapen. Nataka kuuliza Ivanso swali moja. Ulipata. Hiyo ni experience ulipata. Siku hizi unachezaje? Sijui maana sijui. Sijui miaka tata. Mimi personally I'm 26 right now. Sijui nitana miaka nikiwa au bonda. Cause right now manzi have better things to concentrate on. Yes sir. And that's what matters, ndio. Mimi shamba niambia kitu moja bro, usijali. Tunaanza maisha 35. Tunaanza kwa 35. Tunaanza. Tunaanza kwa 40. Yeah. As long as umeshapata hiyo experience. Utakuwa wale hapo. Bogi ni boy. Sasa ni world boss. Wewe kwanza unakaa wewe. Mimi piga 3. Wanda wanda na kugudia. Mimi na kugudia. Utalia. Nisha dry. Acha nime dry. Mimi nisha talia. Acha acha kuna kutupa story ya fania. Unfortunately, kuna kitu sijasema bro man. Kuna kitu sijasema man. Unfortunately, undem. Ati unfortunately ama fortunately. Unfortunately, utalia. Unfortunately. Taumia. Unfortunately, utalia. Personally mimi nilikuwa sako. Unajua madem madem ni watu wa chama chama eh. Madem ni watu wa chama chama. Unasikia? Madem ni watu wa chama chama. Personally mimi nilikuwa sako. So before move out eh, aliniambia actually bilali after ku move out. After ku move out. Alikuja akaniambia okay. Yeye alikuwa chama, mimi sikuuliza chama nini. Unacheza mboga. So bilali move out alikuja akaniambia okay, I want to move out eh. Na nataka nyumba nyingine. And you have all my savings. Unaona? Mi personally mimi niko na save from my salo inakatia do nini. Inaenda kwa ni account ya nani? Sini yangu ya sako. Oh, basi sasa bila nitoka alikuwa na ati you have all my savings. Wewe uko na savings zako. Wewe uko na savings zako. Exactly. Na niko chama. Mimi siko na jo mali za chama ile. Ako sapo na ako zona. So alikuwa like I need money to move out. Eh? Na nilikuwa like I need like 50 million. Ulipatia? Okay, mimi sikuwa nataka kiasi kingine. Sikuwa nataka. Ulipa 50 million. Kwa na beef mimi na Nairo. Kama hiyo ndio itakupea pesa tunaka saka, achana tuna. Evanso nipatie udem 50 million. I'm booked out. Nasema anga hizo ni kwa tumemwona sadia. Tuna tango sasa. Acheni hizo asaki by experience. Acha acha tuna nini? Acha tuna nini bro? Unataka kuja experience ni kama mekano huyo mzee. Ndio kwa shida. Unaona? Okay mzee. Umeka 1 and a half. Unaona? Mimi nimeka 3 and 3. Acha kwanza kwa nini? Mimi kelele tu. Unaona? Acha kwa hiyo shot. Huyu mtu anaona kiingia ninja ndo atanimaliza. No, alizidi nimaliza. Hiyo ni tani 50. Bro, mimi Na nikukuni kwa kabisa design manje hadi. That's why nakwambia wewe juice hizi. Akitu tutaza maisha lini? Hadi unajifanya mzuri kama vile maisha tuko 35. Kama mimi najua wewe mzee. Unacheza kwa watu ni simple sahihi. Hakuta doje. Unapata jamaa wengine sasa ndio mali la kesha. Alikuwa anajileta kwako, atembee kubwa kubwa kama wewe. See the only thing sasa bro unaweza make kama demo. Get your shit right. Get your shit right. Hustle hard. Hustle hard. After watching about it, when I go out, this is shit that I do. Anatakuwa na kitu huko anatoka huko tumbona do anakuta na zingine ni wewe mimi kuna sasa fulani anatambia na kando unajua kuna sasa mbili waliende umdeme alikusha do jua anaongea sababu malisio alikusha do jua kwa sababu anaweza mpea hivyo ndo mimi na roho ya mimi kwa sio hapo mimi kutungia 50 na mimi
sini wanatoka. Ni kulamba ngacha. Rasa mala very pretty woman. Alaka shida. Na pesa ile mingi naweza mpea. Hata mtuma ni hata pesa. Pesa tu mnipea stress. No bro. At 50 Gs. Mimi sasa kukupa. Ni mkuu hawa. Hata 10 bro. Waje niwezi. Nipatie mchana 50 Gs. Unajua utegemea nini? Nakupatia tufu ya kuku. Wewe uende kweli. Wewe ndio unatambua sasa. Wewe ndio unajua sasa. Huyu Hapa nimeondoka kwa short, acha summarize ni tumeenda for the video. Acha ni summarize staff. Hii staff iko hivi. Hii staff ni very easy. Naambia maboyzi wangu wenye manze sija mjageto wewe. Na mwenye nakuambia hivi. Jaribu kuleta dem kwa mwenye nakuambia hivi. Kae pamoja. Unaoja kwa wewe wife ama kama yeye jamaa wewe ndo wife maji. Mwamini kwe boy si wife. Personally mimi sasa hizi nasema ile kitu nitafanya. I don't know nitakuwa 35 nitakuwa 40. Sisi ni si give a shit. About beach man, mimi nimekana mdemo kama moja na nusu bro, unamtunza unafanya nini, unafanya huko ndio wale wanaharibia maneno na mpia ile Nairobi si utungi Nairobi huko ni utungi siku haribu shit line na siku choma na siku choma unajua nini hawa si ulifanya kwa roho yako lakini nilifanya kwa roho yangu mimi kwa mimi nilikuwa nataka peace personally personally mimi nilikuwa najua ya peace ilikuwa kwa 50 jina kupeana 50 jina post wendo ma Lady 50 Gs, mimi si gave 50 Gs za manzee. Pato le mimi si zemi, sina ganji mimi personally. Lakini si lipi 50 Gs. Hata kama nita sacrifice hiyo mwezi moja. Wacha ni sacrifice hiyo mwezi moja, lakini najua at least nitakuwa na peace manzee kwa kisha. Kanairo. Wewe ukishasema hivyo. Wewe ukishasema hivyo. Wewe Kanairo, rato inatrack kuambia maboys wangu next time eh. Hapana lakini mimi wasoko niko careful eh. Unaona? Simambia experience yangu eh? So any other damn time bro eh una save niko na kitu ya kusema mdemo wako nyamaza tu utaongea baadaye bro eh hey. Any other damn time sawa utakudunga mpaka una try kukaa na dem eh usimwambie nini wewe utamtaa wewe kwa the moment unamwambia nini wewe utamtaa eh hiyo ndio ileta issue eh Kozi yako inaenda gari. Pesa yako inaenda. But anajua nini na sisi. Cause person email kwa anajua nini na sisi. That's why it's 50 Gs. Cause alikuwa anajua never get the 50 Gs. Na nikampea mimi ipate nini? Sasa mama ndio waona gaona nga issue. Sasa mimi ndio busy mama. So personally my guys eh Yeah man kama sasa nikukaa na mdem eh usikae na mdem usifunge mdem kwa nini bana kama huyo dem ananiambia kama ni kumari au kumari kama ni kukaa single tupige 35 tupige 40 bado tuko ma single man si ndio bro wewe kaa wewe you sorry are you out we are out man life ni malitin zenyewe asiwaambie hapo wa monto nipige za mtu kashirike tuko hapa leo women are shit mimi niko na kipara life is shit you get shit here Kanairu eh hii ni jeshi ati gumi ni mo ni
Let's go. Make sure this video gets so many likes. Subscribe. Sema kasarani.